asifiwe. Na taratibu ndivyo mambo yanavyoenda. Sasa wakiwa wanakuja moja kwa moja kuelekea katika vitu vyao, nitaomba tu hatua siwe ndefu kidogo, kwa sababu hata naibu Yesu anakuja siku sio nyingi. Kwa hivyo tuongeze ukubwa wa hatua ili tuendelee na spidi ya ujio wa Yesu Kristo pia. Unavyoona wanapiga machi, ukisikia kusema amen, wewe sema hatutakuchukulia kwamba una mapepo leo, wewe sema tu amen. Hapo niulize kwako nini kinashindikana. Wanapendeza hawajapendeza? Sasa kwa nini uruke juu? Mpaka utumie wazee wa ushauri na saa. Bwana harusi usiwe na spidi sana. Haya, naona wewe ndio yule malaika wa tatu leo. Uko na spidi kweli kweli, lakini basi bwana harusi weka tabasamu. Mimi tu nikushauri tabasamu. Ili mimi kasija kaona amechukuliwa na mgambo wa zamu. Weka tabasamu tu. Hakika inapendeza, inapendeza sana. Inapendeza sana, na shetani akiona hivi anasikia wivu, maana haijalishi ni kwa namna gani, lakini kwake yeye hajisikii vizuri. Ni tukio zuri sana ambalo Bwana amelifanya tulione kwa macho na tuone ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Mlisha machi sana, wewe wahi tu msaidia hapo ili apande kwa ubora zaidi. Unakuja huko mbele ndio msaidie kuinua. Na haitakuwa ndefu kama ulivyokuwa unadhani. Mahali ulipo ni kualika usimame pamoja na mimi. Naweza kuinuka pamoja na mimi. Na tutaenda kuimba wimbo nambari 204. Kwa hivyo waimbishaji, nitaomba tushike zamu zetu. Wimbo nambari 400, kuwa na Yesu nyumbani ni furaha nyingi. Haijalishi ni kwa namna gani, lakini Yesu akiwa nyumbani furaha inatawala. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na baada ya wimbo huu tutaletewa ombi na mzee Jackson ambaye atakuja kutuletea ombi la ufunguzi. Baada tu ya ombi la ufunguzi, mchungaji Lomai atashika zamu kwa ajili ya kulifanya hili lifanikiwe na kuwa na baraka kutoka kwa Mungu pia. Na hivyo jisikia kwamba umeshiriki sehemu ya baraka na furaha ya familia hii mpya ambayo itatangazwa baada ya muda kidogo, na kuwa na amani ya kwamba Mungu aliyefanya likawezekana hata kwa njia hii ameandaa njia za baraka katika maisha yao. Madam Matron, tunashukuru sana kwa kushika zamu yako licha ya kwamba muda ulikuwa ni mfupi, lakini umeonyesha utiifu mbele za Bwana. Barikiwa sana. Wale ambao mmepiga machi ni washukuru sana. Hatuna cha kusema, lakini utayari wenu ukawe ni njia ya baraka pia katika maisha yenu. Ikiwa na ninyi mnatafuta Bwana awekewe pesi kwa njia zenu. Yaani Bwana asifiwe sana. Nimeona nifanye hivyo ili iwe utambulisho. Si ndivyo jamani? Bwana harusi ana ndugu pale mahali walipo, wanaweza kupunga tu mkono tafadhali.
Mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu anaitwa Edward pamoja na mwanamke huyu anayeitwa Wemaeli katika ndoa takatifu, ambalo ni jambo liloanzishwa na Mungu katika bustani ya Eden wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Na jambo hili zuri na takatifu linafananishwa na kile ambacho Yesu mwenyewe alikifanya katika ile harusi ya Kana ya Galilaya alipohudhuria ile ndoa. Kama unavyokumbuka, katika ibada ya kurejea madhabahuni tuliletewa huduma nzuri ya ibada ile ya Yesu aliyohudhuria katika harusi ile ya Kana ya Galilaya, na akafanya muujiza wake wa kwanza kabisa wa kubadilisha maji kuwa divai. Edward pamoja na Wemaeli, somo hili tu linatosha kuwa fundisho kwamba mkaribisheni Yesu katika ndoa yenu. Na Yesu akikaribishwa, vitu vikiisha huwa vinaongezekaga. Ila ukiwa huna Yesu, vikiisha, kampuni yako imefilisika. Na Mtume Paulo alisema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wangapi? Alisema hivyo, na malazi yawe sawa, na watu wasiende ndoa au kufanyika kwa namna isiyofaa kwa uzinifu. Tunawapongeza hawa vijana ambao wakaona wamheshimu Mungu wa mbinguni, waliheshimu kanisa, waheshimu wazazi, na leo wako hapa mbele, hawana mbwembwe zozote, hawana mambo mengi, wakasema ndoa takatifu ifungwe. Haina gharama, ni costless, simple life. Yesu anakuja, Pastor Baraka amesema, kwa haraka, na anayetaka kuoa aoe haraka, maana akija hakuna muda wa kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo kama kuna jambo unaweza ukalifanya sasa, lifanye haraka, na usipite shortcut. Njoo kwa mchungaji wako, mwambie nataka nioe, sitaki mambo mengi, nataka simple marriage, atakupa akili. Na sasa hili jambo lisiendewe pia kwa haraka. Usiifoji. Ukisikia hayo maneno, usije ukachumbia siku 3 alafu siku ya 4 unaleta hataki. Na tutaelewa. Kwa hiyo ukimwona binti yako omba kwanza, alafu utamwona. Ukimwona mlete kwa mchungaji, mletane wenyewe. Kuna adabu. Na tukukute. Na kama umeshakutwa, wewe njoo tu ulivyokuinuliwa, tutakuhudumia. Sasa tufanyeje sasa? Sasa ndio ikumbukwe kwamba ndoa imewekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana. Wemaeli pamoja na Edward ni kufarijiana na kusaidiana, kila mmoja kwa mahitaji ya mwenzake, sio ya kwako. Ndoa inaondoa ubinafsi. Jifunze kwa jogoo, baba jogoo. Jogoo. Nenda uchukue punje moja ya mahindi, alafu jogoo ambaye anamitetea wake zake wako haramu, mtupie jogoo. Kama atakula, hakuli, anaidonoa. Wakati huo anaita wake zake, anairusha ili wale, kwa kuwa ni kamoja, haigawanyiki, wale wao, ye akufe. Wako wapi wanaoweza wanaume kuwa majogoo? Kuchukua hata hako kakitu kajogoo. Nilifanya hayo majaribio, nikachukua punje nyingine nikatupa, hagusi, anadonoa. Baadaye nikajaza mkono nikatupa, zilipokuwa nyingi ndio alikula. What? Ile ni nini? Ndicho Yesu alichokifanya kwa ajili ya kanisa. Alijitoa yeye akufe, kanisa lipone. Mwanaume, sifa ya kwanza ni wewe ukose, mwenzako apate. Huo ndio unaitwa upendo. Tofauti na hivyo ni unafiki. Yes.
Yaani kama wewe mwanaume unajinufaisha, mwenzako hajinufaishi, matatizo ulio nayo ni makubwa sana. Sasa ndoa ni kusaidiana na kufarijiana, kila mmoja kwa mahitaji ya mwenzake. Katika hali ya utakatifu, hawa watu wawili walioko hapa mbele wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kichwa cha Mungu, ili wakae siku zote bila kutengana. Edward na Wemaeli, ndoa haitenganishi baada ya hapo. Kwa sasa na sisi tunaendelea na mpango maana mtakaa siku zote bila kutengana, baba, yakiwa mema yakiwa mabaya. Yaani ndoa ina raha, ina wakati fulani ina ugumu, wakati mwingine ina urahisi, wakati mwingine uchungu, wakati mwingine utamu. Sasa vyote ni vya kwetu jamani. Ikiwa ni tamu ni ya kwetu, na kukiwa na uchungu ni wa kwetu. Wala msiogope, uchungu wa ndoa haupo wakati kuna amani. Hata mkipitia changamoto, Bwana atawasaidia. Migogoro ikija katika ndoa, Edward pamoja na Wemaeli, Bwana atawapatia uwezo. Mwitie, ninawaagiza ninyi wawili mjibu kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote zitafunuliwa. Kama mmoja wenu ana sababu yoyote aliyoikumbuka sasa, au pingamizi ya hii ndoa kutokufungwa, aseme sasa. Edward, iseme kama una sababu. Sina sababu mchungaji. Bibi harusi, hebu zero maliza kazi. Mpe uka. Atuhakikishie kwamba mchungaji. Bwana ni mwema wakati wote. Mimi ninaitwa Maki Rubinza, ni kaka wa ndugu Bukelebe Edward Ngelela. Mimi na pia na mimi namtoa huyu mdogo wangu mchungaji masomoni, huyu binti awe mke wake wa ndoa halali tena takatifu. Bwana ni mwema. Asante sana. Wameridhia. Sasa kama wao wamekumbatiana, sisi kilichobaki ni nini? Naomba simameni bwana harusi na bibi harusi. Kama wao wameshakumbatiana, chukua ua bwana. Chukua hilo ua, msongeleane, tutafute mtandao unasomea wapi. Kila mtu amsogelee mwenzake. Kila mtu mwenye hamu sana ndio wewe baba. Hapa kusogea na wewe. Sogea tu. Muda sio mrefu kila mtu atakuwa na hamu na mwenzake, hakuna shida. Sawa. Bwana harusi, hebu hiyo shela iende nyuma, ifungue vizuri. Yes. Ndio huyo ndio mwenyewe kabisa. Jamani, hao watu kila mtu ni portable kwa mwenzake. Hata wakienda kwenye picha sio lazima mtu bwana harusi tu abebe, hata bibi harusi anabeba. Kwa kila mmoja ni beba kwa mwenzake. Anabebea lolote, sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Bukelebe Edward Ngelela, kuunganishwa katika ndoa na Wemaeli Ezekieli Mponya. Haleluya. Bibi harusi, nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi Wemaeli Ezekieli, kuunganishwa katika ndoa na Edward Bukelebe Ngelela. Jamani, Bwana apewe sifa. Naomba uelewe, hii ndoa hatubariki, tunafungisha. Kuna tofauti kati ya ndoa ya kubariki na ya kufungisha. Ile ya kubariki, hao watu wameshafanywana vya kutosha. Hii ni fresh, yaani ni fresh OG. Kwa hiyo usichukulie kirahisi. Ndoa fresh kabisa. Kila mtu ni mgeni kwa rafiki yake. Na sasa kwa sababu kila mtu ni mgeni, tunawatia moyo vijana wa kiume na wa kike, igeni mifano mizuri. Watu wa biology kuna kitu wanaitwa donor blood group O. Ukiwa blood group O,
wewe kazi yako ni kugawa damu kwa kila mtu, yaani huna ubaguzi. Wanaume usiwe blood group O, uwe na budget. Vijana wote ambao huwa wanahatarisha maisha yao ya kuwa blood group O donor, usiwe donator wa kila sehemu, usiwe kampuni ya kutoa misaada. Kaa na vitu vyako, subiri ndoa. Na madada wote msiwe blood group AB, universal donor, universal recipient. Watu wa biology wananielewa. Universal recipient ni wapokeaji wa kila zaka, kila kitu, yaani damu zote zinapokelewa. Wewe sio dustbin. Usipokee kila kinachokuja, yaani una ubaguzi, pokea. Trekta inakuja inapita, lori, fuso, tipa, bajaji, boda. Yaani wewe unapitika kwa kila aina ya vehicle, utakuwa na matatizo makubwa. Do not be blood group AB. Na boys, do not be blood group O donor. Kaa na vitu vyenu, subirini wakati wa Bwana. Na sasa Edward pamoja na Wemaeli, changamoto ikitokea, mwangalieni Bwana. Migogoro ikitokea, wakati mwingine kuna kununa, msiruhusu kununa mpaka usiku mnaenda kulala. Yaani kuna watu wanalala alafu wananuna. Yaani jamani, tuwe na huruma. Unanuna unageuka ukutani, na huyu ananuna anageuka huku, na kitanda ni kimoja. Kuanzia leo mchungaji, fanya maelekezo, watu wabadilishe vitanda vyao vya upatanisho. Vile vitanda vilivyopoteaga, vile vya kamba, na agiza virudi. Kuna vitanda vya kamba watu wa enzi hizi hawajui. Vile vitanda vya kamba wote lazima mkutane katikati. Ila vya mbao vinatuonea sana. Yaani mtu anaweza kageuka huku mpaka asipigeuka huku. Vile vya kamba huwezi kulala upande huu wala upande huu. Ukilala inakurudisha katikati. Na huyu katikati. Yaani wote mnapatana. Kama ndoa yako ina matatizo, badilisha, ondoa mbao, weka kamba. Na kama hujui kutengeneza, nitakutengenezea vitanda vya upatanisho. Bwana harusi, sema maneno haya ili umtie moyo bibi harusi. Na utajibu sasa. Je, bwana harusi, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemwoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya maisha ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Ndio. Je, unakubali kabisa kumpenda, kumfariji, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na katika afya, ukiwaacha wengine wote, ukidumu naye siku zote mtakazoishi? Ndio. Haleluya. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana ni mwaminifu sana. Bibi harusi, je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya maisha ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda, kumfariji, kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, ukiwaacha wengine wote, ukidumu naye siku zote mtakazoishi? Haleluya. Bwana harusi, sema maneno haya sasa. Nawasihi watu wote walioko hapa, nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Bukelebe Edward Ingerela na kutoa wewe Wemaeli Ezekieli Mbonea uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe, uwe nami sawa kabisa na kuambatana nawe, hivyo baba, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende nikutunze, mpaka mauti itakapotutenganisha, na kulingana na amri takatifu ya Mungu, nakupa ahadi yangu. Mupe. Haleluya.
Bibi harusi na wasii watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi na kutoa wewe uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende nikutunze mpaka mauti itakapotutenganisha. Na kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo hayo nakupa ahadi yako. Mupe. Yes. Mungu hajakosea. Sio wote wanaoshuka ni wanawake. Wanaume kuna wakati lazima ushuke na wewe. Kuna vitu vitakushusha tu. Baraka ndio sasa. Sogeni hivi kidogo. Yes. Pastor Baraka atakwenda kuomba ombi la baraka kwa wanandoa hawa muda sio mrefu. Shikamaneni mikono hivi. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Edward pamoja na Wemaeli wamekubali na kukubaliana kuishi katika hali takatifu ya maisha ya ndoa, nami mchungaji Reuben Lomai kwa mamlaka ya sheria ya Mungu na kwa mamlaka ya sheria nchi yangu nzuri ya Tanzania, ninatangaza kwamba hawa wawili wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nikualike mahali ulipo, wakati nikiwa ninaomba na wewe kumbuka kuombea hizo dua. Baba yetu mtakatifu, Mungu uliye mwema, rafiki unayetupenda sana, jina lako litukuzwe. Ni katika sabato ya leo tena umedhihirisha upendo wako kwetu na umetuleta kuona kile ambacho ulikianzisha tangu katika bustani ile. Rafiki zetu hawa leo wameunganishwa wakiwa wamepata baraka kutoka kwako kupitia mtumishi wako, tunasema asante sana. Na sasa Mungu wa mbinguni unayejua maisha yao, ile milima ambao hawawezi kupanda peke yao, wasaidie na washike mkono wakapande kwa jina la Yesu Kristo. Yale mabonde ambayo unaona maji itawagarikisha, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura 43 ulituahidi hata maji yawe mengi namna gani haitatugarikisha. Nami ninakuomba Mungu wa mbinguni uwatangulie katika mapito yao. Katika mwanzo huu ninakuomba furaha ikawe ni sehemu ya maisha yao watakapopita katika maisha magumu, kwa sababu Bwana upo ukaweze kuwavusha kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani, katika wakati huu tukiwa magotini, niruhusu niombe tena ombi hili la baraka. Ninakuomba tafadhali Mungu wa mbinguni, tumbo la binti huyu ukaweze kulikamata wewe mwenyewe. Hata kama Mungu wa mbinguni kuna mambo hatuyafahamu, wewe ambaye ndiye yote katika yote, ninakuomba ruhusu uzao katika familia hii, na ukawapatie watoto watakao kuwa baraka, si baraka tu kwao, lakini pia kwa jamii, kwa sababu ni familia ya kichungaji.
ninakuomba wape watoto ambao watafanya jina lako litukuzwe. Na mfalme wa amani, kupitia ibada hii ya ndoa, ninapoomba baraka kwa ajili ya hao wawili, niruhusu pia niombe baraka kwa mtu ambaye pengine analia kwa ajili ya mtoto. Unapotenda na kuandaa baraka kwa ajili ya hao, ninakuomba pia wakumbuke nao kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa magotini, Mungu wa mbinguni, ninakuomba wainue, si kama walivyokuwa mwanzo, bali ukiwapatanisha na kuwa pamoja hadi siku utakazowabariki. Rehema zako na nuru ya uso wako iwaangazie sasa na hata milele. Uwabariki waingiapo na watokapo. Ubariki kazi za mikono yao. Lolote utakaloligusa lililo jema likafanikiwe. Ninaomba hivi nikiamini ya kwamba utawabariki pia kuwavuta wengi kwako, kwa sababu ni familia ya kichungaji. Ndivyo ninavyoomba nikiamini ya kwamba umewabariki sasa na utazidi kuwabariki milele na hata milele. Ni kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Amen. Nakwenda kuwapatia vyeti vyao sasa. Pastor, mpatie mchungaji hapo. Jamani, Bwana apewe sifa. Amen. We have done. Bwana abariki. Wangapi wamebarikiwa na huduma ya mchungaji? Amen. Asante sana mchungaji, na hiyo mikono inaonyesha shukrani. Waandaliwe mahali waketi ili wasubiri tumalize muunganiko wa ibada yetu ya siku ya leo. Waliofurahi na watu wa Bwana wabarikiwe. Tushangilie na kusema amen. Wangapi umewatia moyo? Wewe subiri milioni 10 ndio uolewe. Nipate mwenye gari wewe unalo. Yes, mashemasi wa makanisa yote walioko Zamu, hata kama hauko Zamu, nenda tu hapo ili tuweze kufanya ibada yetu iende kwa ubora zaidi. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatendee kwa neema, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Usisubiri sasa wimbo, haya maneno yametosha kuwa wimbo. Nyinyi tusogeni, mshike mke wako sasa.
eti tu ndio utoe, ila mke ni wako sasa. Haleluya, haleluya Bwana. Hii imekaa vizuri, na Waswahili wanasema hii imeenda. Karibuni katika mwendelezo wa ibada ya siku ya leo. Muangalie, muangaliane. Muangalia mume wako mama. Umetosha watu wa Mungu. Kuja naye huku upande hivi. Sasa ningemwandika chini sasa. Amen. Muangalie. Ya mwisho chap chap. Angalia nini? Kuja naye huku upande hivi. Tupendane tuwe na amani tele, Mungu awe wa kwanza. Maisha hayana makasiriko na tuweze kuvumiliana.